Natamba, kilichonishawishi upole wako na heshima yako. God have mercy upon us. Mungu akubariki sana kwa tabia yako. Who cares? Shoka kwa upole. Hey! Mungutia. Shoka kwa. It is obvious you woke up from the wrong side of the bed. Go back to sleep, oh? Nothing good comes from you. Let me pretend as if I didn't hear you. Angalia bicho. Hamu sana betu. Keep quiet, ya. Karandi kake. Uliza betu maigo. Yani we mrembo. Wala unachukua jiko. Will you keep quiet? Na uzadaga. Look at you. Are you normal? Another one. Tamba. Natamba. Ha! Nisonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako. Sura yako ya upole inanivutia. Chai! Chai! Shepu pia ya mwenda pole. Na jivunia tuwa pempezi wa chumeo. Na kama namba waisone. Atatuki gomba na wasione. VKA Johannesburg. Washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri. Nothing will happen. Kukutona mbili wana kendana. Tusisi yute wasauri. Shut the trap, man. Watakuja kuja kuja kugomba na. Pull up, nigga. Pull up. Watakuja kuja kuja kugomba na. Angalia shepu. Yeye mtoto. Madman, you are a madman. Karana epcho. Mbeto. What are you talking about? Karangi kake. Elizabeth naiko. I said, what are you talking about? Kwanyo mrembo. Please, you're running your mouth like this. Wala inachukua jiko. You say what?